Mikopo ya kodi ya Vermont. Watu katika Vermont wanaweza kupata maelfu ya dola kutoka kwa serikali ili kulipia gharama za kaya. Hii inaitwa mkopo wa kodi ya mapato, yani earned income tax credit, na mkopo wa kodi ya mtoto, yani child tax credit. Ofisi ya shughuli za jumuiya ya eneo lako inaweza kukusaidia kujua kama unaweza kupata pesa hizi. Kila mwaka huku Vermont, watu wengi hukosa pesa hizi kwa sababu hawafikirii kuwa wanahitaji kuwasilisha kodi. Baadhi ya watu wanadhani hawahitaji kuwasilisha kodi kwa sababu mapato yao ni ya chini sana, au kwa sababu hawana nambari za Social Security. Kuanzia mwaka wa 2023, ikiwa ulihamia Vermont kabla ya mwezi Juni tarehe 30 ya mwaka wa kodi na ukakidhi mahitaji mengine, unaweza kupata mkopo wa kodi ya mtoto na mkopo wa kodi ya mapato kutoka jimbo la Vermont. Unaweza kupata hizi hata kama huna nambari ya Social Security. Haijalishi hali yako ya uhamiaji Marekani ni ipi. Jua kama unaweza kupata pesa hizi kwa kuomba usaidizi kwa ofisi ya jumuiya ya eneo lako au kwa kuzungumza na mtu anayekusaidia kuwasilisha kodi zako. Ikiwa unaishi katika kaunti ya Chittenden, unaweza kufanya hivi kwa kupiga nambari 211. Waambie unataka usaidizi katika mpango wa Vita. Watapanga miadi ili kukusaidia katika kodi zako. Miadi yako itakuwa katika maduka ya chuo kikuu, yani University Mall, huko South Burlington, na watakupa mkalimani anayezungumza lugha yako. Ikiwa unaishi nje ya kaunti ya Chittenden, unaweza kutembelea ofisi ya shughuli za jumuiya iliyo karibu nawe na kuomba usaidizi wa mpango wa Vita. Ofisi za shughuli za jumuiya zinaweza tu kusaidia watu ambao wameishi Marekani kwa mwaka wote wa kodi au zaidi. Unapoenda kwa ofisi ya shughuli za jumuiya au kwa mtayarishaji kodi, utahitaji kuleta hati zinazoonyesha mapato yako ya mwaka. Hii inaweza kuwa hati maalum ya ushuru kutoka mwajiri wako, kama vile fomu ya W-2 au 1099. Ikiwa huna hati kutoka kwa mwajiri wako, jimbo la Vermont litakubali uthibitisho mwingine wa mapato yako. Baadhi ya mikopo hii ya kodi ni ya watu ambao hawajafunga ndoa na familia, na nyingine ni ya watu wenye watoto pekee. Mkopo wa kodi ni pesa ambazo hutolewa kutoka kwa bili yako yote ya ushuru. Inapunguza kiasi cha kodi unacholipa. Mkopo wa kodi ya mapato na mkopo wa kodi ya mtoto vyote vinarejeshwa. Hii ina maana kwamba ikiwa kiasi cha mkopo wa kodi ni zaidi ya kiasi cha fedha unachodaiwa na serikali, basi serikali itakupa fedha za ziada na unaweza kutumia fedha hizi kwa chochote unachotaka. Unaweza kupokea pesa taslimu hata kama huidai serikali kodi yoyote. Ikiwa una watoto walio chini ya umri wa miaka 6, mkopo wa kodi ya mtoto wa Vermont utakupa dola 1000 kwa kila mtoto aliye chini ya miaka 6. Mkopo wa kodi ya mapato ni mkopo wa kodi kwa wafanyakazi walio na mapato ya chini na ya wastani pekee. Hii inapewa kwa watu ambao hawajafunga ndoa na familia. Kulingana na idadi ya watoto ulio nao na kiasi cha pesa unachopata, baadhi ya familia zinaweza kupata maelfu ya dola katika mikopo. Ikiwa una nambari ya Social Security na hukutuma kodi hapo awali, bado unaweza kuwasilisha kodi zako kwa miaka 3 baada ya tarehe ya mwisho na kupokea mikopo. Unaweza kuwasilisha kodi zako za mwaka uliopita
kuanzia mwisho wa Januari, na tarehe ya mwisho ya kuwasilisha kodi yako ni Aprili 15. Ikiwa umeishi Marekani kwa angalau mwaka mmoja na ungependa kuwasilisha kodi yako bila malipo, programu zinazoaminika kama vile ofisi za shughuli za jumuiya ni chaguo nzuri. Kumbuka kuuliza kuhusu mpango wa VITA. Baadhi ya makampuni kama vile H&R Block yanaweza kukuwasilishia kodi yako. Wataweka sehemu ya marejesho yako au mkopo wa kodi kama malipo. Ni muhimu sana kuhakikisha kuwa mtu au kampuni unayolipa ili kuwasilisha kodi yako ni mwaminifu.